nikapokea, hatukumgusa kila mtu, inshallah majaliwa. Na michango yetu mkairidhia, waheri apendayo Mungu tuombe. Ya Cushman Pediwa Magenge. Mzee, like mimi nasema huyu ni msanii mwenye anafikiria anga na vitu zina trend currently. So ame go ahead akaimba kuhusu maandamano plus so, but the song inafanya poa, wasi wameipatia positive vibes, like wasi wanaipenda vibaya sana. Ya so wasi wengi wamefanya challenge, wasi wanafanya na mademu zao, wasi wanafanya solo, like una kama tu na idea yako specifically. Wasi wakipenda video yako pia na go viral hivyo, cause TikTok inatupatia nga chances si wote, like si lazima ti ushare video yako ndio wasi waone, like itakuwa tu suggested tu kwa videos mseki scroll chini. Na yuna depend kama unafanya vitu latest. Ukifanya kitu latest utakuwa na recommendiwa. Ukifanya za kitambo, okay, unaweza recommendiwa but si rahisi. Tuone hii challenge. Super. Uko na poti la biashara. Hiyo biashara nataka kuipanua. Tukesho kuna maandamano, si tunaweza andamana hadi kwangu. Wewe Cushman Pediwa Magenge, like lyrics zake za konga tu on top hivyo, like yeah, kama hujamsikiza ndio sikize ngoma zake. Kama una ideas, hakikisha umefanya hii challenge, fanya trust me, as you can, TikTok haiku limit, fanya atakaa 30, itakuendea tu fine. Tupatane tena kesho, same place, same time.